na yeye hata tuacha. Na yeye haniachi. Na wewe hakuachi. He won't give up on you, brother. He won't give up on you, sister, and my mother. Hata kuacha. Hata choka na wewe. Sisi ndo mara nyingine tunachoka. Sisi mara nyingine tunachoka. Wakati mmoja alimchukua Petro. Wakati huo Yesu Kristo yuko karibu kwenda kufa msalabani. Na Biblia nasema na moyo wake akawa na huzuni. Bas akamchukua Petro, akamchukua Yakobo na Yohana. Wakaenda mlima kuomba. Na walipokuwa katika pale mlimani, wakiwa wanaomba. Basi yeye akachukua hatua kidogo, akaenda mbali. Akawaacha Petro, Yohana na Yakobo wakiwa wanaomba pale. Basi yeye alipoenda kule, akakaa kama lisali moja na kama lisali moja, akarudi. Aliporudi kuja kuwatazama, anakuta Petro na Yohana na Yakobo wanalala. You can just imagine. Hata kuomba Petro hawezi. Anawezaje kuwa mvuvi wa watu huyu? Hata kuomba kuna mshinda. Hata si wewe pia kuomba kuna kushinda. Unachukua dakika ngapi za kuomba? Hata dakika 10 hufikishi. Hata dakika 20 huwezi. Hata dakika 30 siwezi. Sa nyingine unataka kuomba unajikuta umelala. Hata ndio sababu hata kufunga huwezi. Hivi ndivyo Petro alivyokuwa. Akitaka kuomba usingizi unamchukua. Akitaka kuomba usingizi unamchukua. Akashangaa ni nini hii? Akashangaa ni nini hii? Lakini katika hali hiyo pia Yesu Kristo bado yuko na yeye na bado anampenda. Kwa hivyo ninataka niseme ya kwamba hivyo ndivyo Kristo anavyofanya kazi na sisi. Kwa sababu hachokani na sisi. So akamuona vile Petro anavokaa. Hawezi hata kuomba, ni mdhaifu. Huyu mtu atakuwa mvuvi wa samaki kweli? Atakuwa mvuvi wa watu kweli? How is he going to pray for the people? Atawafundishaje? Atachungaje kondoo? Ni mtu ambaye hawezi mambo mengi. Kwa hivyo akawa ana shida nyingi. Akawa ana usumbufu mwingi katika maisha yake. Hivi ndivyo maisha Yesu Kristo yalivyokuwa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Sababu ya Yesu Kristo. Maisha ya Petro yalikuwa namna hii. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Yeye hakumuacha. Ndio sababu hapa tuliposoma tunaona amemfuata baada ya kufufuka, tena amekuja kumfuata tena. Petro, je, wewe wanipenda? Bwana nakupenda. Petro, je, wewe wanipenda? Bwana nakupenda. Petro, mara ya tatu moyo wake ukawa na huzuni. Lakini Mungu Yesu Kristo anajua ni kwa nini amemuita mara ya tatu. Anajua ni kwa nini amemuita hizi mara tatu. Maana anataka kumrejeza. Petro ajue ya kwamba bado anampenda Yesu. Mbona unaniuliza? Na wewe unajua mambo yote. Mbona unaniuliza mambo? Unaniuliza kwamba nakupenda. Wewe wajua kwamba mimi nakupenda Bwana. Eh, hey, yes, in that weakness he knows that you love him. Lakini bado anaendelea kukuuliza, "Je, unampenda kweli?" Maana anataka atimize ile ahadi aliyokuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ahidi ili atimize ahadi ile aliyokuahidi, na hiyo haitatanguka. Basi tunaona maisha ya Petro yakawa namna hii. Wakati mmoja Petro, Yesu Kristo sasa amekuja kushikwa. Na alipokuja kushikwa na wale watu ambao wanataka kumzaliti, baada ya Yuda Iskariote amembusu na maskari wamekuja wamemshika. Na walipokuwa wamemshika, kijakazi mmoja wa kuhani mkuu akiwa yuko pale, Petro mara moja alitoa kisu. Na kutoa kisu na kumkata sikio la mkono wa kulia. Alipomkata sikio la mkono wa kulia, Yesu akaona tendo hili. Akamwambia Petro,
Hebu regesha kisu chake katika gala lake. Ni nini hii unafanya? Hivi ndivyo maisha ya Petro yalivyo. Ni nini hii unafanya, Petro? Regesha hicho kisu chake katika gala lake mara moja. Wewe waona mimi siwezi kuita malaika wa mbinguni, jeshi la malaika wa mbinguni na kuja kunitetea hapa. Regesha kisu chake. Na Petro akaregesha kisu chake. Liporegesha kisu chake, basi Yesu Kristo akachukuliwa. Na alipochukuliwa wakaenda na yeye. Petro akaanza akamfuata kwa umbali, akimtazama. So alipoingia katika ile behewa, alipoingia katika mlango akitaka kuingia, mtu mmoja akamwona, akasema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu, na huyu Yesu Mgalilaya. Akasema, hapana, mimi simjui huyo mtu, simjui mtu huyo. Basi akasonga mbele. Aliposonga mbele, akafika hapo mbele tena. Kijakazi mmoja pia akamuona. Na alipomuona akasema, wewe ulikuwa pamoja na yule Yesu Mgalilaya. Akasema, mimi simjui mtu huyo. Na mara ya tatu pia mtu mwingine akamuona, akamwambia, wewe ulikuwa pamoja na yeye. Akasema, sijui kile unachosema, ni nini unachosema wewe? Na wakati akizungumza haya maneno, mtu wa tatu, Yesu Kristo akageuka nyuma akamtazama Petro. Na alipomtazama Petro, Petro akayakumbuka maneno ambayo Yesu Kristo alizungumza. Ya kwamba, Petro, utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Wakiwa pamoja huko katika huduma. Utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Akakumbuka maneno haya katika moyo wake. Kweli mimi kumbe naweza kumkana Yesu Kristo. Ndiyo, tunaweza kufika kiwango kweli wapendwa, tukamkana Yesu Kristo. Hata wewe unaweza kufika kiwango ukamkana Yesu Kristo. Hata mimi naweza kufika kiwango nikamkana Yesu Kristo. Lakini yeye hawezi kutukana. Hawezi. Yeye anataka kila wakati tupate kuona neno lake ili tuishi maisha pamoja na yeye. Kwa hivyo hawezi kutukana. Wewe ndio unaweza kumkana. Petro akamkana. Simjui mtu huyu. Simfahamu mtu huyu. Kwa hivyo haya ndio maisha Petro aliishi pamoja na Yesu Kristo. Haya ni maisha ya mtu kutumika kweli, kuvua watu. Baadhi yetu wengine leo hii tukiwa tunahubiri, si kwamba tulikuwa hivi. Miaka 20, miaka 25 huko nyuma, si kwamba tulikuwa hivi. Lakini kwa neema ya Mungu, leo tumepewa maneno matukufu, maneno ya ufalme yamewekwa katika vinywa vyetu ili kuutangaza ufalme. Maneno haya hayakuwa yetu. Maneno haya yalikuwa hatukupewa sisi. Walipewa Waisraeli. Lakini walipokataa Yesu Kristo, basi tulipompokea, tukapewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Na kama tumepewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, hata wewe unaweza kupewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna utofauti wa kuitwa mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nani? Watu wote katika dunia ni watu wa Mungu. Lakini mtu yule ambaye amempokea Yesu Kristo, amemkubali Yesu Kristo, amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Huyo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo, wapendwa, Yesu Kristo ametufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Hata wewe anaweza kukufanya kuwa mwana wa Mungu. Ukimpokea, atakufanya kuwa mwana wa Mungu. Ndio sababu mpaka sasa hachoki, bado anaendelea kukupatia neno lake. Bado anaendelea kuzungumza na wewe. Kila mahali anakukumbusha neno ambalo ulilisikia kumuhusu yeye wakati fulani. Na bado anakukumbusha. Mbona wewe waende na moyo wako? Mbona wewe waende na maisha yako? Hata ingawaje Petro alikuwa anayongozwa na moyo wake ama na mwili wake, lakini alikuwa kila wakati yuko pamoja na Yesu Kristo. Anataka kuyasikia maneno ya Yesu Kristo. Anataka kusikia Kristo anazungumza vipi. Na kwa njia hii Yesu Kristo akamsaidia, akamfanya kuwa kweli mvuvi wa watu. Akamfanya kuwa mvuvi wa watu.
wakati fulani alipokuwa wamekaa mahali ama wamekuwa mahali fulani na wakiwa wameenda kutazama kaburi. Yesu Kristo sasa amefufuka. Wakitazama kaburi, yule malaika aliyekuwa pale mlangoni akawaambia, njoni mtazame mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa amelala. Angalieni hapo mahali. Hayuko, amefufuka, ameenda Galilaya na anawatangulia. Nendeni mkawaambie wanafunzi na Petro. Yesu Kristo, malaika anasema, nendeni mkawaambie wanafunzi na Petro. Petro si mwanafunzi. Kwa nini anakuwa singled out of the disciples? Maana kuna maneno ambayo Yesu Kristo anataka kufanya kazi ndani ya maisha yake. Wacha tusome hapo mahali kidogo ili tupa Marko 16:7. Marko 16:7 inasema hivi, yule malaika alisema haya maneno. 7 inasema hivi, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Anakuwa singled out. Maana kuna kazi ambayo anataka, Mungu anataka kufanya kazi. Mungu anataka kufanya kazi ndani ya maisha yako. Mungu anataka kufanya kazi ndani ya nyumba yako. Ukitazama nyumba yako unaona kana kwamba haiwezi kubadilika. Huyu bwanangu anaweza kubadilika kweli? Huyu kijana wangu anaweza kubadilika kweli? Hata we mwenyewe ukijitazama unaweza kusema, mimi naweza kubadilika kweli? Siku moja mtu mmoja akanifuata. Ni dada. Akasema, mtu mchungaji, sasa vile nimeishi namna hii na hivi. Mimi kweli naweza kusamehewa? Mimi kweli naweza kuokoka? Maana kuna kiwango cha ubinadamu. Ya kwamba kwa sababu nimefanya hii, na kwa sababu nimefanya na hii, na kwa sababu nimefanya na hii, na nimefanya na hii, mimi hapa siwezi kuokoka, ama Mungu hawezi kunisaidia, ama Mungu hawezi kunisamehe, ama Mungu hawezi kunirehemu. Hii inakaa katika mawazo ya watu. Hivi nilivyo mimi siwezi kubadilika tena. I am beyond repair. Wewe achana na mimi bwana. Mimi wewe nyinyi endeleeni, nyinyi ndio mmeliajaliwa wokovu. Lakini mimi achana na mimi. Maana kuna vile nasema ya kwamba wewe huwezi kubadilika. Ndiyo, wewe mwenyewe haiwezekani. Wewe kama mwanadamu huwezekani. Wewe kama John huwezi. Wewe kama Peter huwezi. Wewe kama Mary huwezi. Wewe kama Sylvester huwezi. Wewe kama nani huwezi. Lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kila jambo linawezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lililogumu kwa Mungu ambalo hawezi. Yesu akaendelea kukaa na Petro. Kwa hivyo mahali tuliposoma hapa anasema, akasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wanafunzi wanapoenda Galilaya kumtazama, Petro asikose na yeye pia awe katika hilo kundi. Ndiyo, hata kama ameenda kuvua, ndiyo hata kama ameenda wapi, lakini kamwambieni ya kwamba Yesu Kristo anawatangulia. Kwa hivyo Yesu Kristo anamtaka waje waonane huko Galilaya. Lakini yeye ameenda wapi? Tiberia kuvua. Yuko Tiberias, katika ziwa la Tiberia. Anavua samaki. Ndio sababu anamkujia. Yesu Kristo anamuuliza, "Je, wanipenda? Je, wanipenda Petro? Je, wanipenda Petro?" Maana mpaka apate hii kwa sababu alimwaahidi. Wapendwa, Yesu ametuahidi. Na ahadi yake ni ya kweli. Ametuahidi uzima, na uzima huu ni kweli. Hata kama sasa hii haionekani kama kuna dalili yoyote, hata kama ukitazama maisha ya Petro huoni dalili ya kubadilika,
Lakini Petro aliahidiwa na Yesu Kristo ya kwamba atafanywa kuwa mvuvi wa watu. Baada ya siku nyingi Yesu Kristo alipopaa kwenda, Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Petro huko Yerusalemu, wakiwa wamekaa wanafunzi 12 na wengine 11 na wengine wakiwa kwa pale, walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 2:37 kuendelea, alipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu akaanza kuzungumuza maneno kwa watu. Na walipoanza kuzungumuza maneno akaanza kuhubiri, maana watu waliongea kwa lugha, watu waliongea kwa ndimi, na watu walipoongea kwa ndimi, wale watu wengine wakaanza kuangalia, hawa watu kwa nini wanaongea kwa ndimi? Wakati kama huu wamelewa, na ilikuwa ni asubuhi saa 3. Wanaongea kwa ndimi. Hawa wamelewa. Petro akisikia haya maneno akaanza kusimama na kuzungumuza. Tazama, wanafunzi 11 waliokuwa wamebakia pale, walikuwa wako pale, lakini yeye ndiye aliyechaguliwa siku ile kuhubiri injili. Yeye ndiye alisimama siku ile kuhubiri injili. Baada ya Yesu kuondoka tu, ndiye huyu Yesu Petro anahubiri injili. Siku ile alisimama na akahubiri. Biblia inasema na alipohubiri akawaambia wapendwa, hawa watu hawakulewa. Hii ni ile ahadi iliyo neno na nabii Yoeli. Kwa hivyo hawa watu hawajalewa. Na wakawaambia maneno, wakazungumza nao kwa maneno mengi, ya kwamba yule Kristo ambaye alizungumzwa habari zake, ambaye nyinyi mlimsulubishwa, ndiye huyo ambaye ametupatia huyu roho. Na walipoendelea kuzungumza akamwambia basi waliposema tufanyeje, akamwambia tubuni. Tubuni. Na mkabatizwe, nanyi mtapokea kipawa hicho cha Roho Mtakatifu. Na akaendelea kuzungumza kwa maneno mengi. Alipoanza kuzungumza nao kwa maneno mengi akizungumza, Biblia inasema nao wakaamini. Na walipoamini wakabatizwa siku ile watu 3,000. Neno limetimia, ahadi ya Yesu Kristo imetimia, ambayo alimwahidi ya kwamba utakuwa mvuvi wa watu. Watu 3,000, from one sermon, 3,000 people came to Christ through Peter. Hili ni jambo ambalo halikuweza kuaminika. Si jambo ambalo mtu anaweza kuamini. Ndiye yule mtu ambaye anasema uongo. Ndiye yule ambaye ni mtu anakata watu masikio. Ndiye yule mtu ambaye anamkana Yesu Kristo. Ndiye yule mtu ambaye kila wakati anapinga huduma Yesu Kristo. But at this point, kupitia Roho Mtakatifu, Petro anahubiri watu. Akawahubiria. Na alipohubiri, watu wakaokoka. Siku nyingine akiwa Petro na Yohana wakiwa wanaenda hekaluni, katika mlango mzuri, wakakutana na yule mtu ambaye alikuwa kiwete, ambaye alikuwa hawezi kwa muda mrefu. Na kila wakati alikuwa anawekwa kwa mlango, akiomba, saidia, nisaidie, nisaidie. Na watu walikuwa kimsaidia. The priest wakipita, saa ingine wanamsaidia. Na wengine wale wanaoenda kwa abudu wanamsaidia. Na wengine wanaenda kumsaidia. Uso wakiendelea kumsaidia namna hii. Lakini Petro na Yohana walipokuwa wakija, akawatazama, Biblia inasema akawatazama. Na alipowatazama vizuri, Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, bali kile tulichonacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende zako. Simama na utembee. Basi akiwa anashangaa, Petro alinyosha mkono na akamsimamisha. Biblia inasema vifundo vya miguu vikatiwa nguvu. Na vilipotiwa nguvu akasimama. Aliposimama akaanza kumshukuru Mungu, akaanza kumtukuza Mungu. Maana aliingia katika hekalu pamoja na Petro na Yohana, watu wakaanza kumsifu Mungu. Petro yule ambaye alikuwa anaonekana hawezi kufanya kitu. Petro yule yule muongo. Petro yule yule ambaye anakana,
anamkana Yesu Kristo. Petro yule yule wa kukata watu masikio ndiye huyu sasa katika hekalu na yule mtu ambaye alikuwa amepooza. Wakamshukuru Mungu pale ndani. Wakamsifu Mungu pale ndani. Na watu wakaanza kumwakazia macho Petro na Yohana. Wakidhania hawa ni watu wa namna gani? Na Petro akamwambia, "Mbona mnatukazia macho sisi? Nikana kwamba sisi ndio tumemwezesha huyu mtu kutembea. Sisi hatuna kitu chochote, hatuwezi. Lakini Yesu Kristo yule ambaye alikufa na kafufuka, huyo ndiye amemfanya huyu leo mnayemuona akimtukuza Mungu kutembea, ndiye amemfanya." Na watu wakamtukuza Mungu. This is Peter. And what about you, mama? And what about you, my brother? And what about you, my father? Na wewe ndugu ni nini? Ah, pale kanisani unaoneka ukitazama pale kanisani, mimi nafikiri nitakuwa tu hivi hivi. Maana unaona watumishi wengine, wewe unajionaje? Lakini Kristo alisema nini kwako? Alikuita kama alikupatia wokovu, kama alikupatia roho wake. Kuna kile anachotaka akufanye. Hebu tazama, mtazame Kristo. Hebu muangalia Kristo na uone Kristo vile atakavyofanya katika maisha yako. Leo Petro ndiye huyu anahubiri. Watu wakamtukuza Mungu. Na watu walipomtukuza Mungu, basi wazee na kuhani mkuu and the rulers wakawashika. Na walipowashika, walipokuwa na wahoji, wakawahoji, wanawahoji ni imekuwaje? Imekuwaje mtu huyu akitembea? Ni kwa uwezo gani hii mnafanya? Basi Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akamwambia, "Sisi hatuna haja ya kuwajibu kuhusu mtu huyu, lakini yule mliyemsulubisha ndiye amemfanya huyu mtu kutembea." Akiwa amejaa na Roho Mtakatifu, na akazungumza pasipo uoga, pasipo hofu, akazungumza mbele yao. Na Biblia inasema walipoona ujasiri wao, wakajua kwamba walikuwa na Yesu. Wakawatoa nje, wakawapiga na wakawaambia wasizungumze tena. Lakini wao wakasema, "Je, ni vema kumsikiza mwanadamu ama Mungu? Je, ni vema kumsikiza ninyi ama Mungu? Maana sisi hatutanyamaza. Kwa sababu kuna yale mambo ambayo tuliyaona kwa macho yetu, ambayo hayo hatuwezi kunyamaza. Kuna yale mambo ambayo tuliyasikia kwa masikio yetu, Yesu Kristo akizungumuza na Yesu Kristo akifanya. Hayo mambo hatuwezi kunyamaza. Fanyeni vile mtakavyofanya, lakini sisi hatutanyamaza. Tutaendelea kuhubiri, tutaendelea kunena." Ndiyo. Wewe ndiwe Mungu anataka akutumie katika hichi kipindi cha mwisho. Hichi kipindi cha siku za mwisho, wewe ndiye anakutaka utatumika kwa utukufu wake. Petro ametumika kwa kipindi chake, nasi tutatumika kwa kipindi chetu, na wewe pia utatumika kwa kipindi chako. Dado utatumika kwa kipindi chako, maana muda wako utafika. Na Yesu anataka nini? Anataka kila wakati usikie neno lake. Petro alikuwa pale kila wakati kusikiza. Hata kama alikuwa mwili unamwambia nini? Hata kama hali ilikuwa inamwambia nini? Lakini Yesu yuko na sisi. Yesu atatusaidia. Yesu alimuombea Petro. Yesu anatuombea na sisi. Na vile alivyotuahidi, mbali na uzima wa milele, kuna vile alivyokuahidi wewe as an individual katika maisha yako ya rohoni, katika maisha yako ya imani, kuna vile Mungu anataka wewe uwe. Ndiyo unaenda kanisa fulani, lakini kuna vile Mungu anataka wewe uwe, na hivyo atatimiza. Kitu ni kumfuata Yesu Kristo, kumsikiza Yesu Kristo kila wakati. Hata kama kuna udhaifu fulani, hata kama kuna unyonge fulani, fuata Yesu Kristo, msongelee Yesu Kristo. Yesu Kristo atafanya. Yesu Kristo atatenda. Hakuna kitu ambacho hawezi. Atafanya. Leo Petro tunamsoma. Leo Petro tunahubiri hata nyaraka zake. Maana Mungu alimtumia. Mungu amefanya. Kwa hivyo katika maisha yetu, sisi tupo pamoja
na Yesu Kristo, na yeye hata tuacha, hata tupungukia, maisha yetu yako mikononi mwake. Maisha yetu yako mikononi mwake. Yesu hawezi kutuacha. Yesu hawezi kutuacha katika maisha yetu. Anataka sisi kila wakati tuwe karibu na yeye. Anataka sisi kila wakati tumsongelee karibu. Ndio sababu akija anatuita, na mpaka sasa anaita watu. Nataka niseme wapendwa, Yesu yuko pamoja na sisi. Nataka niseme wapendwa, Yesu Kristo anakuita. Anaita wewe ndugu, anaita wewe mama, anaita wewe msichana. Mimi siwezi kuokoka kwa sababu ati ni msichana ama mimi ni kijana. Haa. Yesu anaweza kukuokoa. Ukiamini tu, inawezekana. Kwa hivyo katika maisha yako, hebu pokea neno hili la Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo mwenyewe atafanya ndani yako. Yale ambayo yameshinda wanadamu, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Yale ambayo yameshinda wanadamu, kwako wewe inaweza kukushinda. But unto God, nothing is impossible. Kwa hivyo ninaamini atakufanyia, naamini atanifanyia, naamini atamfanyia na yule mwingine. Kwa sababu yote inawezekana kwake yeye. Maana yeye hachoki na wewe. Hata choka na mimi. Hata choka na wewe. Hata choka na jamii yako. Hata choka na mumeo. Hata choka na mtoto wako. Hata choka na huyo mchungaji. Hata choka na kila yoyote, bora tu tuendelee kumwamini na kuendelea kufuata neno lake. Na hii itakuwa ni jambo la faraja katika maisha yetu, na Mungu atatutendea. Mungu awabariki wapendwa kwa sababu ya neno hili. Acha likafanye kazi katika maisha yako, na tukaendelea kumtumikia Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakubadilisha kama alivyombadilisha Petro, kama alivyombadilisha na Paulo. Leo wanahudumu, leo tunawasoma katika maandiko matakatifu. Watu ambao walikuwa huwezi kudhania, leo wamekuwa vile Mungu amewafanya. Kwa hivyo naamini hata wewe atakufanya, kijana atakufanya, mama atakufanya, baba atakufanya. Mungu akubariki sana tunapoenda kuomba kwa ajili ya wakati huu. Asante Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo. Jina lako litukuzwe. Jina lako lihimidiwe. Jina lako lipokee sifa na utukufu. Jina hili ndilo jina kuu katika dunia yote. Tumepewa jina lenye nguvu. Tumepewa jina lenye uwezo. Tumepewa jina lenye mamlaka. Siku hii ya leo, na kushukuru kwa sababu ya kipindi hichi ambacho Bwana umetupa, tumesikia jinsi Petro alivyoishi na Yesu Kristo. Katika udhaifu aliyokuwa nao, yamkini pengine hata sisi hatuna udhaifu kama wake. Lakini kwa sababu ya ahadi ya Yesu Kristo, Yesu Kristo alitimiza ahadi yake. Naamini ya kwamba inawezekana, naamini ya kwamba inawezekana kwako. Kwa hivyo kwa wakati huu Bwana tunakushukuru kwa sababu ya neno hili, libariki. Bariki kila aliye anayelisikia, na yule anayetutazama pia Bwana mbariki. Acha likatende kazi ndani ya maisha yake, likamfungue. Roho Mtakatifu wa Mungu afanye kazi kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu wa Mungu abadilishe maisha yetu kwa utukufu na sifa ya jina lako. Jina lako linuliwe siku ya leo, jina lako lihimidiwe. Kwa sababu nimeomba nikisadiki kwamba Bwana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi uishe milele. Amen. Amen. Asante.